Asante sana mtazamaji wangu mpendo wa kipindi cha Dau la Elimu. Dau linalokupeleka taratibu kwenye bahari ya masomo humu nchini, na hodha wake akifahamu fika ndani ya bahari kuna mawimbi. Mawimbi mojawapo hii leo ni Hadhi na Haki katika mahojiano ya walimu. Anapohitaji kupandishwa daraja kazini. Tume ya huduma za walimu TSC ndiye mwajiri wa mwalimu huyo. Mwalimu huyo anahitaji haki na heshima anapohojiwa kwenye taratibu za TSC ili kusonga kutoka hatua moja hadi jingine kwa mujibu wa mipangilio ya vyeo au daraja. Hata hivyo inavyoibuka ni kwamba ipo minongono na manunguniko kwenye mchakato huo. Walimu wakisema zipo dosari zinazojitokeza kwenye shughuli inayonuiwa kumpa mwalimu haki katika safari ya kitaaluma. Ndiyo mada hii leo kwenye kipindi chako cha kila Jumapili. Hujambo na karibu. Ni mimi na hoda wako Franco Tiano, wageni wangu. Nilikuwa niwe naye ndugu Mboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KUPPET, tunatarajia kwamba atakuepo. Tuko naye ndugu Daniel Juma ambaye ni afisa mkuu wa Global Peace Foundation, na bila kumsahau Joseph Wasihongo, tunaye mratibu wa kitaifa wa Elimu Yetu Coalition. Katika swali ambalo tunakuuliza katika mitandao ni kwamba je walimu wanatendewa haki katika mahojiano na TSC kuhusu daraja zao kazini? Je, walimu wanatendewa haki katika mahojiano na TSC kuhusu daraja zao kazini? Jumuika nasi katika mtandao huu na uunge nasi katika Twitter at Franco Tieno 2 at KTN News Kenya hashtag Dau la Elimu. Naomba tu niende moja kwa moja basi, niko hapa studio ni naye ndugu Daniel Juma. Daniel, manake nikijaribu kuangalia kila mahali, utapata katika kila familia kuna mwalimu. Asante sana ndugu Frank Otieno. Mimi nishasema na tena narudia leo kwamba taaluma ya walimu, taaluma ya ufundishaji, ndio ile taaluma ambaye iko na umuhimu kuliko taaluma zingine. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu taaluma zote zinapitia kwa mkono ya mwalimu. Mimi nakumbuka sana wakati nilikuwa shuleni, vile mwalimu alinifundisha kuongea, vile mwalimu alinifundisha kubehave, ndio vile nilivyokuwa. Unaona kwamba zile nchi ambazo zimetilia mkazo taaluma ya walimu ya ufundishaji, nchi kama Finland, nchi kama Korea, nchi kama Amerika, wameendelea kwa sababu wametilia mkazo umuhimu wa taaluma ya walimu, umuhimu wa taaluma ya ufundishaji. Juu hii taaluma ndio ile ambaye itafanya nchi iwe na maendeleo, you know, na ndio maana mimi nasema kwamba hii ni muhimu. Na kwa nyumba, kwa nyumba vile umesema, ni kweli kwamba kila nyumba lazima ina walimu. Sisi kwa nyumba yetu tulikuwa na mwalimu, na baba yetu nakumbuka wakati tulikuwa wachanga alikuwa anasema anataka sana tukikua tuwe walimu. Na kwa bahati mbaya ama mzuri, hatukuwa walimu, lakini sisi tunaheshimu sana walimu. Nasemanga kwamba lazima tuheshimu walimu, maanake kama walimu wako na shida, inamaanisha kwamba watoto wetu pia watakuwa na shida. Na ndugu Juma, ushatupa utambulisho mzuri sana ambao kwa kweli sasa umetupa taswira kamili jinsi ambavyo taaluma ya walimu ina heshima zake, ina umuhimu wake katika jamii. Nikirusha kwako ndugu Wasihongo, wewe ambaye unatagu sana na walimu moja kwa moja, katika utaratibu huu ambao umekuepo katika siku za hivi majuzi, TSC ikifanya mahojiano ya kupandisha daraja walimu, ile career progression, hebu tueleze kwamba umesikia nini? Je, kuna dosari ambazo zipo ama ni mambo tu yanasemwa tu? Pengine kabla sijajibu hilo swali, kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kama mdau wa elimu, hasa yule anashughulika na elimu ya kimsingi, lakini upande wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kushukuru kazi ambayo inatendwa na walimu. Na vile vile ningependa kushukuru kazi ambayo inatendwa na TSC. Kwa sababu kwa upande mmoja, bila mwalimu, elimu haijakamilika. Na bila mwalimu aliyehitimu, mwalimu ambaye hana motisha, hakuna elimu bora. Upande mwingine, TSC pia ina kazi kubwa kabisa, kwa sababu
TSC inasimamia mwalimu kuanzia wakati ule anaingia katika taaluma ya kielimu na mpaka wakati ule anatoka. Kwa hivyo kazi ni nzito. Kile ambacho ningependa kusema, pengine kuongezea hapo, ni kusema kwamba ndio kumekuwa na tetesi za kidosari. Tumesikia kidogo, lakini hatujasikia kwa undani kabisa. Lakini kwa hali yoyote ile, ikiwa kuna dosari, najua kwamba kuna njia za kusuluhisha hiyo dosari. Lakini tunapoangalia maneno haya yote, pengine pia ni kutilia mkazo kazi ya TSC na taasisi ya TSC. TSC sio taasisi ya kawaida. Ni tume huru hapa Kenya. Na kwa sababu ya kuwa tume huru, inafanya kazi ikijiongoza yenyewe, na katiba imeipatia kazi fulani ya kufanya. Lakini tu pengine kabla tujaendelea sana, ni kusema kwamba hata kama inatekeleza kazi ya kikatiba, sio vizuri tukisikia kwamba kuna dosari hapa na kuna dosari pale, kwa sababu tume zote zile, ikiwemo tume ya TSC, inaajibika kwa wananchi, na kila mwananchi anahitaji haki. Wasihongo, kuna swala hili ambalo limezungumzwa sana kwamba katika utaratibu huo wa kuwafanyia mahojiano walimu, wapo walimu ambao wamelalamika sana kwamba wanauliza maswali ambayo wakiangalia hayaambatani na taaluma yenyewe. Mtu anakuuliza kwamba je, unamfahamu girlfriend wa mtu fulani nchini hapa? Kwa hivyo wewe unaonaje swali kama hilo, inaendana na jinsi ambavyo taaluma ya walimu ilivyo? Kwa hakika, ikiwa imefika hali hiyo, haiambatani na taaluma ya walimu. Lakini pia inafaa tuangalie mazingira ambayo tunafanya kazi. Kwanza, tunafanya kazi katika mazingira ambayo tuna ukosefu wa walimu ni wengi. Tuna walimu ambao tayari wameandikwa, tunaambiwa ni karibu 1,300. Vile vile tunaambiwa wale walimu ambao wako nje ni nambari hiyo hiyo, karibu 1,300. Lakini sasa officially tukisema kwamba ile nafasi ama gaps upande wa ukosefu wa walimu ni karibu 1,050 ama 1,060. Kile ambacho unamaanisha kusema ni ya kwamba tunaweza kuwa na ile hali ya kwamba walimu wote ambao wameomba maombi ya kupandishwa vyeo wanaweza kuwa katika ile hali ya kwamba wote wako qualified. Sasa hiyo ya kwamba ile maswali inawaweka nje ni maswali ya general knowledge. Lakini hata kama ni maswali yale tunaita general knowledge, sio maswali ambayo yanaelekea ule mkondo ambao kwa mfano umetoa hapo. Kwa hivyo hapo ningependa kukosoa TSC. Basi mtazamaji, mwalimu mpendwa katika Jamhuri ya Kenya, unayo fursa nzuri tu katika kipindi hiki cha leo Dau la Elimu kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya SMS bila malipo 22155221555, ili utupatie maoni yako kuhusiana na ulichokipitia. Maanake nafahamu fika kwamba mwalimu hawezi akaja studio katika hali hii leo, maanake mwajiri akiwa pale kule nje anakuangalia, basi will be a marked person. Na ndio maana nakupa fursa utume ujumbe wako tuelezee kwamba dosari zipi ambazo zimejitokeza katika mchakato huu wa walimu kutafuta daraja mbalimbali katika vyeo vyao chini ya mpangilio mzima wa tume ya huduma za walimu TSC. Nikirudi kwako ndugu Juma. Kwa ujumla tu katika taaluma yote ile, there is what we call career progression. Na walimu wanalalamika kwamba kuna mtu ambaye analipwa marupurupu fulani ili aende aketi pale amhoji. Alafu tunaambiwa kwamba ni mahojiano mengine yanachukua kama dakika mbili tu. Unaambiwa thank you very much for participating. So unashindwa kwamba kumeendaje. Kwa hivyo sijui labda una ushauri kwa wale ambao wanapanga mambo haya kwamba wajue kwamba kuna heshima katika mahojiano kama hayo yanapaswa kuwepo. Asante sana. Hiyo ni mambo ya kusikitisha sana juu kwanza vile umesema wale ambao wanafanya hiyo kazi ya kuhoji walimu lazima wawe ni watu ambao wamechaguliwa na wao wako na hiyo hiyo tunaitwa ability, yes. Ya kuuliza haya maswali
Juu ukienda kwa mahojiano ya uajiri yoyote, mahojiano sio tu ku saa zingine huwa tu kukuliza ile swali ambayo utajibu upate you know, ile majibu ambayo iko right, eh? Lakini saa zingine mtu anataka kujibu kuona vile wewe unajibu haya maswali, uko na confidence ama uko na heshima vile unajibu haya maswali. Na wale ambao wanafanya mahojiano, wale interviewers, wale kama hawana hizo skills za kufanya hiyo, then kuna vile ambao watakosea na hawatapata, you know, ile ambayo wanaitazamia. Vile nimesema hapo awali kwamba hii inchi ni inchi moja, ni ile inchi ile ambayo hatujazingatia sana uajiri wa walimu kwa umakinifu. Juu tunaonelea kama walimu, yani kama ulikuwa nataka kuwa daktari na hujahitimu kuwa daktari, sasa unaenda kuwa mwalimu. Kama ulikuwa unataka kuwa lawyer na hujahitimu, unaenda kuwa walimu. Sasa hii ndio imekuwa, unapata kwamba you know, most of the time wale ambao tunawatuma kufundisha watoto wetu ni wale ambao hata hawakuwa na nia, hawakutaka kuwa walimu, wameenda tu hapo juu wali you know, hawakuweza kuhitimu zile you know, taaluma ambazo walikuwa wanataka. Kwa hivyo mimi nakubali kwamba lazima you know, tufanye hii kazi ya kuhoji walimu kwa umakinifu. Tuwe serious na hii maneno juu tukikosa you know, alafu tupeleke watu ambayo na tena Frank, nataka tena tujue kwamba ile kitu ambayo tunafaa tu rather than qualification tuangalie background checks za hao walimu. Yes. Juu unaona kwamba saa zingine tunapeleka walimu ambao wako na backgrounds you know, wako na tabia mbaya you know, acha niseme kwa Kiswahili. Yes, yes. Unapata mwalimu anakuja darasani kama ananuka pombe. Naam. You know, for example, anakuja darasani kama hajavaa vilivyo. Naam. Na unajua unasimama mbele ya watoto na watoto wanakuona kama role model. Naam. Na sasa wewe kama you know, unaonekana kama role model na unakuja na vile unafundisha unanuka pombe. Mtoto anasikia kama unanuka pombe. Na unasikia saa zingine ni hawa walimu, saa zingine unapata wengine wanapatia watoto wa kike mimba. You know, kwa tukifanya background checks tunaweza pata you know, wewe mwalimu ingawa umehitimu lakini hauwezi hawezi tukakupatia hiyo career progression, tukakupatia nini promotion uende kwa the next step. Yes. Kuna ujumbe hapa zinaanza kunimiminika hapa. Kuna ujumbe kutoka anasema kwamba TSC is demoralizing primary school teachers in all ways. One promotion to the next grade, no direction, you can stagnate in one grade for more than 15 years. Brian Tawai katika kutoka Murang'a anasema mimi nauliza TSC inafikiria nini kuhusu walimu ambao wamehitimu na hawana kazi. Alafu kuna mwingine anasema kwamba kuna shule imeshika moto kule Ruta Satellite. Haya sawa, basi tuambie wana habari wetu ambao wako kule nyanjani wafuatilie kwamba kule Ruta Satellite nasikia kuna shule ambayo imeshika moto kule. Kwa hivyo ndugu wasihongo, ukisikia huyu ambaye anasema kwamba mwalimu amekuwa katika daraja moja kwa miaka 15 na sasa bado wakati wa mahojiano unapata kwamba anayehojiwa ni yule ambaye amekuwepo labda shuleni kama kazini kwa miaka 5. Kwa hivyo kuna kiasi fulani cha ubaguzi katika mchakato huu. Wewe mwenyewe umefuatilia hilo kama wewe kama mtafiti na anayefuatilia masuala ya elimu mwingine? Pengine kunaweza kuwa pengine na ile hali ya ubaguzi kidogo, lakini kile ambacho ningependa kusema kwamba pande zote, kwa sababu pia tumeongea hapa tukaona kwamba upande wa walimu kuna wale walimu ambao wanaingia katika taaluma hizi na wana shida zao, lakini ningependa tu kuambia TSC hivi ya kwamba tumeona ya kwamba ile kazi TSC inatekeleza ni kazi ya muhimu kabisa, na Wakenya wana matarajio makuu kwa sababu sekta ya elimu ni mojawapo ya elimu ambayo ina commissions ama tume katika nchi hii. Kuna tumeona watu wengi ama sekta nyingi wakisema kwamba tupe tume. Lakini sisi kama sekta ya elimu tuna tume. Kwa hivyo matarajio ni makuu.
na matarajio yakiwa makuu, basi ni lazima wafanyikazi wa TSC wajipange vizuri wakati wanatekeleza kazi yao, kwa sababu sio kazi ya mzaha. It's a very serious responsibility. Kwa hivyo, kile ningeambia TSC ni ya kwamba, ikiwa kuna haya malalamiko, kwa sababu kwa hakika tukiangalia TSC na tuangalia mwalimu, ni ule uhusiano ya mwajiri na mfanyikazi. Ikiwa mfanyikazi analalamika kwa njia fulani, mfanyikazi akifika mahali aseme ya kwamba nimekuwa hapa kwa miaka 15 sijasonga, na yule mfanyikazi kile ambacho amefanya kinaambatana na ule muongozo ambao wewe umetoa kama TSC, kwa sababu kuna miongozo hasa upande wa vyeo, kuna ile tunaita career progression guidelines. Ikiwa ya kwamba yule mfanyikazi kwa hakika anastahili kulingana na matarajio ama matakwa ya career progression guidelines, basi ni vizuri apate haki yake, kwa sababu ile kazi ambayo inatekelezwa na TSC ni kazi muhimu kabisa. Wanashughulika mambo yote ambayo yanahusu walimu. Sio vizuri kuwa katika ile hali ya kwamba walimu wanalalamika, na kwa sababu walimu wakilalamika hawatakuwa na motisha, na ikiwa hawatakuwa na motisha, basi tutakuwa tunawaharibu watoto wetu, tutakuwa tunaharibu maisha ya mbeleni ya watoto wetu. Lakini kirudi pale katika lile swala kuuliza kwamba hadhi ya maswali ambayo yanaulizwa katika mchakato huu mzima, ningependa kusikia maoni yako kwamba ungependa kusikia maswali ya aina gani anayopaswa kuulizwa mwalimu katika ule utaratibu wa kumpandisha daraja. Mimi yale maswali ambayo ningependa aulizwe ni maswali ambayo yanaambatana na taaluma yake. Na nimesema ya kwamba TSC ina muongozo mzuri kabisa, career progression guidelines. Na hiyo career progression guidelines kwanza inatoa muongozo ya kile ambacho kinahitajika katika kiwango fulani cha walimu. Inaweka bayana matakwa yote ambayo yanatakikana na maelezo yote ya kazi hiyo na mahitaji yote ambayo yanahitajika katika viwango tofauti. Kile ambacho ningependa kuona kikiulizwa ni maswali, hasa maswali mengi ambayo yanahusiana na hali hiyo. Na ikiwa tunaenda nje, basi tuulize general knowledge questions ambazo ni za maana. Kwa mfano, wakati huu unaweza kuuliza general knowledge questions ambazo zinaambatana na hali ya COVID katika Kenya wakati huu. Lakini maswali ambayo nimesikia vile umesema kwamba kuna wengine ambao wameulizwa general knowledge questions ya kwamba nani sijui ni girlfriend wa nani, hapana. Hiyo si haki. Hiyo si ukweli. Kwa hivyo ndugu Daniel, kwa upande wako wewe una labda ujumbe gani kwa walimu ambao labda kwa sasa wamepitia hali hiyo na they're kind of demoralized, na kuna walimu aina hiyo, ina maana kwamba itabidi basi TSC irudi katika drawing board iangalie kwamba kuna watu ambao hawakutendewa haki? Mimi nasema walimu nafikiri wako na uwezo. Yeah. Wako na uwezo, na vile ndugu yangu amesema kuna hizo career progression guidelines, ile tunaita miongozo wa maendeleo ya kazi. Tume ya huduma ya walimu wanazingatia haya miongozo. Hiyo miongozo lazima yazingatiwe wakati wa ya kuwakuza ama ya kupromote hao walimu. Na mimi, ingekuwa mimi ni mmoja ambaye nafanya haya mahojiano, unataka kujua huyu mwalimu ako na ubunifu gani ambaye ameleta katika taaluma, katika kazi. You know, ambaye itaongeza quality katika hiyo taaluma ya ufundishaji. Juu wakati unaona vile tumefika hii karne, tunahitaji ubunifu mingi sana. You know, saa zingine sisi kama Global Peace tunafanya na mashule sana sana, tunataka shule izingatie ile inaitwa transforming education. Yes. Ile nataka nikikuja kwa hii shule, nataka kujua hii shule ni shule ambaye mimi kama mzazi nikileta mtoto wangu
nitafurahi mtoto wangu asome kwa hii shule. You know, kwa najua kuna walimu ambao wako na ubunifu. Kuna mwalimu ambaye alikuwa Ngara High School kitambo. Wakati alikuja alipata hiyo shule haikuwa na nyasi. Lakini vile amekuja na ubunifu wake wa kibinafsi. Alafu akawahusisha wanafunzi kupanda nyasi kwa ile shule. Sasa kama ubunifu kama huo pia inaleta you know ile inaitwa environmental awareness. Sasa you know unahusisha wanafunzi wako ku protect environment. So vitu kama hizo na nafikiri alikaa kwa hiyo shule karibu miaka 2 alafu akapewa promotion akapelekwa ubalozini. Sasa ni ambassador wa nchi nyingine. Mimi naona kwamba hizo bunifu ndio inaweza saidia walimu sasa ku kuendelea mbele na kazi. Tukirudi kutoka kwenye mapumziko tutazungumzia zaidi kwamba wale walimu ambao wamefanya wamechangia katika masuala mbalimbali katika ngazi mbalimbali ni walimu ambao wanapaswa kuzingatiwa vipi katika mahojiano kama hayo. Namuona hapa mimi ni Odima kutoka Siaya. Swali langu ni vile sasa P1 imetolewa, wale walifanya P1 awali watafanya nini? Frank, tumehujumiwa sana sisi walimu, kupata promotion lazima uhonge mtu. Unahonga mtu. Waliopata higher academic qualifications wanapewa promotion, lakini naambiwa Mungu yuko. TSC is inhuman. Teacher Mike. Haya basi, mambo ambayo yanaibuka katika kipindi cha leo, tunazungumzia mahojiano ya walimu na TSC na jinsi wanavyopandishwa daraja zao katika mahojiano mbalimbali katika kazi ya walimu. Ndiyo mada hii leo ambayo tunazungumzia, na tulikuwa tuwe naye mwenyekiti wa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET, Mboko Milemba. Mboko Milemba, popote pale ulipo, basi naomba uje katika mtandao tuzungumze kuhusiana na swala hili. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News.